Moja, muone tulete suluhu ambayo itaimarisha maisha ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Wenzetu tutatembea pamoja. Sarai, karibu jamani. Wewe ndio sasa kufanya kazi. Wewe achana na mambo ya vitendo vingi. Hata sasa kama uko na hiyo ukingojea mambo yako, kuja kuambie shida na taabu ziko wapi kurekebisha. Tunakubaliana wenzangu, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awaongoze, Mungu atupatie amani na